tunapokea kwa shangwe sana kwa sababu taasisi zilikuwa ni nyingi ambazo tumeshindanishwa, lakini tumeibuka kuwa namba 2. Hii kwanza kwa sisi natupa motisha kwa sababu sisi ni na familia kama mnavyoiona, na nyingine tumeiacha huko, tunazidi kubadilisha maisha ya Tanzania. Tutaendelea kwa hiyo, hii imetupa faraja sisi na inatupa motisha kwa mwaka ujao JKCI wajipange kwa kweli, maana sisi tutakichukua namba 1. Sisi BRT tunafahamika sana kwa ajili ya huduma zetu za macho, lakini sisi ni zaidi ya macho. Tunatoa huduma za mifupa, huduma za mama na mtoto. Hapo ukiangalia karibu utaona kwamba tuna kitengo cha macho bandia, ambayo ni sisi peke yetu Tanzania ambao tunatengeneza macho bandia kwa ajili ya wagonjwa wetu. Wagonjwa ambao wamepata ajali, labda wamebidi wamepata kansa ya jicho, tunawatengenezea macho bandia. Vile vile tunatoa miwani za kusomea. Tuna team hapo ambayo watu ambao wana experience na ujuzi katika shughuli ambazo wanazifanya. Tukienda kwenye huduma za mifupa, tunasaidia kuhakikisha kwamba tunapunguza au tunatoa ulemavu au watoto ambao wamezaliwa na matatizo mbalimbali, tunahakikisha kwamba ule ulemavu usio wa kudumu. Tunatoa huduma za kurekebisha miguu mifupa, tunaita club foot. Vile vile tuna baada ya kufanyiwa POP, tuna viatu ambao tunawavalisha. Tuishi hapo tu, tuna vifaa mbalimbali. Wale ambao wamekatwa miguu, ambao wanahitaji vifaa vya usaidizi vya kutembelea, viko vya namna tofauti, ya sizes tofauti. Hatujaishia hapo, tuna vifaa ambavyo vinasaidia kuwafanya watu wawe mobile, ambao wanatokea kwenda sehemu moja hadi nyingine. Tunabadilisha maisha kwa wale watu wamezaliwa na mdomo wazi, au tunasema cleft lip, ambao ukiangalia kabisa kabla na baada ya upasuaji ni vitu tofauti.